nasi katika chumba chetu cha matangazo hapa jijini Nairobi. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae. Chini ya takriban lisali moja takuwa na kufahamisha mengi zaidi ambayo yametokea katika pande zote humu nchini Kenya. Lakini kwanza kabisa wacha tupatie yaliyomo. Kilio cha haki cha sheheni katika ibada ya wafu ya mwanablogu Daniel Mudhiani almaarufu Sniper, huku watu 5 wakikamatwa kuhusiana na kifo chake. Koti ya mwananchi wa Meru inajua muuaji ni nani. Seneta wa Busia Okiya Mtata sasa mtaka rais atoe ushahidi alionao dhidi yake. No, just standing there and mismatching people is not right. These judges have a right to a good reputation. It's enshrined in the Constitution. So that reputation cannot just be played around by anybody, not even by the president. Huku Wakenya wakimkosoa rais kutokana na semi zake kuhusu idara ya mahakama. Tena imeanza kulaumiwa ya kwamba haifanyi. Sasa tunashindwa shida iko wapi kwa koti, kwa sababu bereni walikuwa nasema ni nzuri. Na waziri wa afya Susan Nakumicha afichua kwamba huenda Wakenya wamepoteza takriban shilingi bilioni 20 kwa malipo gushi ya hazina ya NHIF. Mnajua kama hii hospitali ya St. Mary's, kama sio wale walagai ambao wanafyonza pesa kutoka NHIF, inastahili kuwa imeshalipwa. Bila shaka mtazamaji unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live na kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Moja kwa moja ni kupashe mengi zaidi. Familia moja kutoka mtaa wa Mkanyageni, wadi ya Old Town katika kaunti ya Mombasa, inamsaka mpendo wao Amin Mohamed Alawi aliyekamatwa kwa njia tatanishi na watu waliokuwa wamejihami na bunduki na kuaminika kuwa maafisa wa polisi. Japo hawakujitambulisha, Amin hajapatikana tangu siku ya Jumatano wakati wa kukamatwa kwake akiwa eneo la Nyali, swala ambalo limewatia hofu jamaa yake, kwani wamekuwa wakimtafuta katika vituo tofauti vya polisi bila ya kumpata. Familia hiyo aidha imetoa makataa ya wiki moja kwa vitengo vya usalama ili kumwasilisha mpendo wao. Kinyume na hilo, wataandaa maandamano kwa ushirikiano na watetezi wa haki za kibinadamu ili kuisurutisha serikali kuwajibika ipasavyo. Amin Mohamed Alawi mwenye umri wa miaka 28 na dereva wa tuktuk katika mji wa Mombasa alikuwa amejumuika pamoja na marafiki katika hoteli moja eneo la Nyali usiku wa tarehe 3 wiki hii, ambapo alifumaniwa na jamaa waliokuwa wamejihami na bunduki walipowarai nambari zao za simu na majina. Wote wakalalishwa chini, wakachukuliwa yeye. Sasa mpaka sasa tumetafuta station yoyote, police station wote ya Mombasa, hatujapata habari yake mpaka sasa. Walikuja na majamaa, walikuwa watu wengi, ameshikwa yeye peke yake na undercover. Walikuwa na mabunduki wakina mapistols. Baadaye jamaa hawa wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi waliondoka na Amin Mohamed na kuwaacha rafiki zake. Kulingana na familia ya Amin ambao wameishi humo nchini kama wakimbizi tangu mwaka 2011 kutoka nchi jirani ya Somalia, jamaa wao hana rekodi yoyote ya uhalifu. Tunataka tusaidiwe tu, tunataka kujua kama ako na makosa, tuambie makosa yake na apatikane. Hii ndio muhimu. Kama ako na makosa atapandishwa mahakamani, si shida. So we are asking the Kenyan government to assist us to find our son Amin Mohamed Alawi soon as possible. Mathias Shipeta, mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka shirika la Haki Afrika, amesikitika kutokana na kuongezeka kwa visa sawa na hichi katika kaunti ya Mombasa, akiwataka maafisa wa polisi kufuata mkondo wa sheria panapo haja ya kuwakamata washukiwa kwa kuwafikisha vituoni na kuwashtaki mahakamani. There are many other people ambao wamepotea Mombasa katika miaka 5, zaidi ya watu 100. Kuna wengine tumewapata na kuna wengine hatujaweza kuwapata. We are praying kwamba Amin ataweza kupatikana. So we are calling upon the Inspector General, the DCI, tuweze kujua kuhusiana na kupotea kwa kijana huyu. Mwakilishi wadi ya Old Town Abdurrahman Hussein amedokeza kuwa huenda ni kisa cha utekaji nyara, huku akiwashtumu wahusika. Gone are the days of forceful disappearance. This is a country where we have existing laws. Wherever one is found culpable of any
any offense lazima awe booked kwenye police station, and there's no police station that has been booked so far. Familia imeiomba serikali kutoa taarifa kuhusu mpendo wao ama wafanye maandamano hivi karibuni. Paul Moniro, runinga ya TV47 Mombasa. Tukitoka katika kaunti ya Mombasa kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine sawa na hiyo katika maeneo ya Nyamira, ambapo huko ongezeko la visa vya utovu wa usalama vikiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Nyamira, eneo bunge la Borabu pamoja na maeneo bunge mengine. Borabu ikiwa ya pili baada ya North Mugirango, kati ya watu 6 ambao wameathirika na uvamizi wa genge moja la majambazi sugu sasa wamezungumza. Genge hilo la vijana 5 limewakosesha usingizi wakaazi wa sehemu hiyo ambayo ni maskani mwa wengi wa mabunyenye hasa kutoka eneo pana la Gusii, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kombo Alfayo, huku mchakato wa kutaka mabadiliko ya walinda usalama na wakuu wao ukishinikizwa. Na around a week ago or 2 weeks wakaingia kwa mzee mwingine hapa Damside anaitwa Torori, pia wakatoa watu kwa nyumba Ni nyumbani mwa Dennis Kebaso, wakilishi wadi wa Nyansiongo, kaunti ndogo ya Borabu, mmoja wa waathiriwa wa ujambazi katika eneo hili siku za hivi majuzi. Kebaso anatuhadithia jinsi genge hilo la watu 4 waliojihami walivyoingia nyumbani kwake baada ya kuvunja dirisha na kumpora pesa, huku pia wakitoa zingine kutoka kwa benki zilizounganishwa na simu ya rununu yake, kisha baadaye wakimpeleka sehemu mbali kidogo mkabala na mtu na kumwacha hapo. Sasa kutuharas na mama, na pia kuna mtoto mdogo anayelala upstairs wakiomba pesa. Mama alikuwa na pesa kidogo ya chama, akawaambia pesa iko hapo, wakatoa. Pomaliza na mama wakarudi kwangu, wakaniambia pia wewe tupe pesa. Nikawaambia mimi sina pesa, labda muende kwa simu. Hapo ndipo walichukua simu za mama 2 na zangu 2 wakatutoa nje wakiwa wamezipepa. Kisa kingine tunaelekea eneo la Maziwa, wadi ya Mekenene, mahali wizi sawia na huo ulitekelezwa kesho mwaka mpya nyumbani mwa Jameson Obwangi alikoibiwa pesa zake kwa njia hiyo hiyo, huku akilazimishwa kutumia gari lake kusafirisha bidhaa zilizoibwa kwake mpaka kijiji cha Marindi, Sironga, eneo bunge la Mugirango Magharibi, iliyoko zaidi ya kilomita 45 kutoka nyumbani kwake. Watu wakapiga mlango teke na wakaingia ndani ya nyumba. Waliniamuru, wakanichukua mimi na bibi yangu na wakatuitisha pesa. Sisi tuliambia hatuna pesa, lakini kwa vile tuliona maisha yetu yalikuwa katika hali mbaya, tuliwapatia kile ambacho tulikuwa nacho. Waliingia kwa nyumba wakakusanya vitu vingi kama television, mtungi wa gas. Alipoachiliwa na mkewe, aliendesha gari lake hadi kituo cha polisi cha Nyamira alipoandikisha tukio hili na kuelekezwa kurudi kupiga ripoti katika kituo cha polisi nyumbani kwake cha Matutu alipotolewa. Tunaomba ya kwamba hawa ambao wanachunguza wachukue kazi yao vilivyo. Uwezi kuniambia itachukua muda wa mwaka mzima kutrace pesa ambayo ilikuwa transferred kwa simu nyingine. Katika wizi ambao umetekelezwa kwa karibia mwaka mmoja sasa na gengi la vijana 5, mtu lazimishwa kutuma pesa kutoka kwa simu yake, na iwapo simu yake haijaunganishwa na benki anapelekwa hadi kwa mtambo wa ATM kutoa pesa hizo. Kisha wezi hao wakiwa na uwezo wa kuomba mikopo kupitia mashirika ya kukopa kupitia simu ya mwathiriwa, baadaye wanakupeleka mbali na nyumbani kwako. Ukiwa una gari la kurejesha nyumbani, unapewa nauli isiyozidi shilingi 200. Tuko na serikali inafanya kazi, lakini hizi visa sote 6 hakuna hata suspect moja asashikwa. Tunajiuliza kwa nini na mbona, na hawa watu wakicha kwa boma, in fact yani wanakaa starehe, wanakula mandasi, wanakula kuku, kila kitu wanakula. Tunashindwa hawa watu ni watu wa aina gani? Bunge wa eneo hili Patrick Osero amestajabishwa na hatua zinachukuliwa na ulinda usalama, akijiuliza ni kwa nini hakuna hata mshukiwa mmoja aliyekamatwa mpaka sasa. Hiyo ndio tunauliza swali. Kama wenyeji tunakaa hapa Borabu, visanga 6 hakuna suspect hata mmoja. Na hii sio pesa ambayo ilichukuliwa cash. Hii ni pesa ambayo inawekwa kwa simu, inatransferiwa kwa simu nyingine ama inaenda kwa benki. Itachukuaje muda mrefu kama mwaka mmoja kama ile kisanga cha mzee Usebe? Sasa wakazi pamoja na kiongozi huo wanaomba mabadiliko katika idara ya ulinzi Borabu yaweze kutekelezwa kwa haraka. Hata kama hajakosea, hiyo ni kawaida ya kwamba transfer, mtu anapewa transfer hapa na hapa, ndio mtu akuje na new ideas.
na tunasema wale askari wamekaa hapa Borabu zaidi ya miaka 4 watolewe mara moja. Sasa tunauliza Kindiki, Borabu Mekenene ward ni nini huko? Yenyewe watu wanazunguka house to house. Tafadhali aingilie kati, atusaidie na hasa hawa watu wapatikane. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Borabu, Nyamira. Asante sana mwanahabari wetu Kombo Alfayo akiwa katika kaunti ya Nyamira. Na tukielekea maeneo mengine hasa katika kaunti ya Meru, idara ya upelelezi DCI imeomba mahakama kuipa siku 21 ili kuwashikilia washukiwa 5 wanaohusishwa na mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani katika kaunti ya Meru. Katika stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, DCI imesema siku hizo 21 zitawezesha kukamilisha uchunguzi, ikibainisha kuwa washukiwa zaidi bado hawajakamatwa. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Kwenye stakabadhi ambazo runinga ya TV47 imeweza kupekua, Ijumaa idara ya upelelezi ilifikisha watu 5 wanaohusishwa na mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani almaarufu Sniper. Kesi hiyo imehamishwa kutoka mahakama ya Meru hadi eneo la Nairobi. Washukiwa hao 5 ni Kenneth Mutua Matiri anayetumia jina la majazi Gasigi, Frederick Murioki Kiogi anayeenda kwa jina la majazi Pop, Timothy Kinoti anayetumia jina Timo, Murangeri Kenneth Gwentai almaarufu Tali na Franklin Kimathi ambaye anatumia jina la majazi la Duduras. Kwenye kesi hiyo iliyowasilishwa katika mahakama ya Kiambu, afisa mchunguzi wa idara ya DCI anadai uchunguzi kufikia sasa umebaini kuwa mwanablogu marehemu Daniel Muthiani almaarufu Sniper aliwasiliana na washukiwa hao 5. Sniper aliarifiwa kupitia kwa rununi ya simu kwamba gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa akimkashifu, alitaka kukutana naye kwa madhumuni ya kufanya makubaliano na kufanya kazi pamoja. Uchunguzi unazidi kudokeza kuwa Sniper alisafiri kutoka nyumbani kwake eneo la Igembe Kusini na kukutana na 5 hao na baadaye kuripotiwa kutoweka. Mkewe Irene Kawira Kamencho alijaribu kuwasiliana naye bila kufua dafu na kuripoti swala hilo kwenye kituo cha polisi cha Maua. DCI inadai kwamba simu za rununu za washukiwa hao 5 bado hazijapelekwa kwenye kituo maalum kufanyiwa utafiti. Duru zinaarifu kuwa DCI pia imewakamata watu wengine 2, mtoto wa gavana na ndugu ya gavana ambaye hajatambulishwa. Mapema Ijumaa, hata hivyo, mkuu wa wafanyakazi katika serikali ya kaunti ya Meru Nchamba Mbithi alithibitisha kuwa mmoja wa walinzi wa gavana Kawira Mwangaza alitiwa mbaroni Alhamisi usiku. Hata hivyo, amelalamikia jinsi ambavyo wafanyakazi wa kaunti hiyo wamekuwa wakikamatwa, akidai wana hofu mno. Huku hayo ya kijiri, kilio cha haki kilisheheni katika ibada ya wafu ya Sniper katika uga wa michezo wa Kinoru huko kaunti ya Meru. Ndugu, jamaa na jamii ya wanablogu kote nchini wakisema kuwa idara ya DCI inafaa kufanya kila iwezalo, kwani wauaji wa Sniper wanajulikana. Please hear the feelings of the Meru people. Please hear the emotions that we carry and let the government of Kenya help us as quick as possible to bring this matter to rest. Na tunataka serikali ya Kenya kwanza itushikie muuaji, tusafishe Meru County. Tuko na viongozi wengine, lakini tunaomba na tuko na imani waweze kukamilisha, na mwenye hicho kitendo ambayo ndiye actor aweze kupatikana ili tuweze kumaliza hii game. Tuko pamoja. Uchunguzi wa upasuaji wa mwili wa Sniper katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Marimanti level 4 huko Tharaka Nithi ulibaini kuwa alifariki kwa kunyongwa. Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor aliyefanya uchunguzi huo alisema Sniper alikuwa na alama kwenye shingo yake na alionyesha dalili za mtu aliyekosa hewa ya kupumua. Pia alikuwa amevunjika mbavu na alionyesha majeraha kichwani ambayo yalidokeza kwamba alinyongwa kabla ya kutupwa mtoni. George Maringa, TV47, Nairobi.
Ni taarifa ya kusikitisha. Asante sana mwanahabari wetu George Maringa kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba waziri wa afya Susan Nakhumicha sasa anasema kuwa huenda Wakenya walipoteza takriban shilingi bilioni 20 kupitia ulaghai katika hazina ya NHIF. Hii ni baada ya uchunguzi kubaini kuwa shilingi milioni 171 zilipotea katika hospitali 67 pekee. Vera Albata na mengi zaidi. Wizara ya Afya sasa inasema kuwa imeweka wazi ripoti ya uchunguzi wa tetesi za kwamba baadhi ya hospitali zinajihusisha na ulaghai kuvuna ambako hawakupanda kupitia hazina ya NHIF. Katika uchunguzi huu ambao umefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Januari mwaka jana, imebainika kwamba hospitali 27 kati ya 67 zilizochunguzwa zinajihusisha na ulaghai ambao huenda umesababisha Wakenya kupoteza shilingi bilioni 20. Hospitali hizo kwa mujibu wa ripoti hiyo ziko katika maeneo ya Nairobi, Meru, Nyahururu, Murang'a, Kerugoya, Makueni, Tharaka Nithi, Subukia, Nanyuki, Bungoma, Chuka na Machakos. Pamoja na hayo, vituo vingi vya afya husemekana kuwavutia wanafunzi ambao si wagonjwa, wakiwavutia kwa vyakula ili kupata data zao kama vile alama za vidole na baadaye kuzitumia kuwasilisha madai ya uongo kwamba walikuwa wagonjwa na hivyo basi kupelekea hasara kwa hazina ya NHIF. Wale ambao wanafanya fictitious claims. Mnajua kama hii hospitali ya St. Mary's, kama sio wale walaghai ambao wanafyonza pesa kutoka NHIF, inastahili kuwa imeshalipwa. But we have a few elements, wale wanaiba serikali. A few elements. Mtu mmoja anakatwa mguu mara 3 kwa goti. Inawezekana kweli? Mungu anawa. Si ni miti tu ndio ukikata branch nyingine na chipuka. Sasa nimesikia kuna binadamu kwa mahospitali huku private wakikatwa mkono inarudi inamea, anarudi tena anakatwa tena anakatwa mara ya 3. Hao ni wafisadi. But I want to send a warning that anybody who is engaged in fraud, your days are numbered. Katika siku za hivi majuzi, Rais William Ruto ameelezea kufedheheshwa kwake na visa hivi vya ufisadi katika sekta ya afya, huku akipigua upato mabadiliko ya sheria yanayobuni hazina mpya ya afya kwa jamii. Program yote kuna watu wakora wachache wameenda kotini, wakakutana na wengine wakora huko kotini, ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno? Tuendelee na hii program ya universal health coverage? Tupunguze ile nini, tuendelee nayo? Wizara ya Afya imesema kuwa inanuia kuwajibika katika kulinda maadili ya sekta ya afya. Serikali inanuia kufanya kazi pamoja na washikadau mbalimbali na kuwa wahusika wa ulaghai katika hospitali watakamatwa na hatua kuchukuliwa. Tumeleta sheria ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza hiyo pesa. Na katika pia sheria mpya ya afya tumeleta ile tunaita critical illness, chronic and emergency fund. So katika hii sheria mpya serikali inataka kushughulikia hao watu free of charge. Vera Albeta, Tv47, Nairobi. Asante sana mwanahabari wetu Vera kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kwa mara nyingine tena seneta wa Busia Okiya Omtata amemrushia vijembe Rais William Ruto kwa kile anachodai ni juhudi za kukiuka sheria. Na kama Stanley Nyaringita anavyotuarifu ni kwamba Omtata amemtaka Rais William Ruto kuwasilisha ushahidi dhidi ya maafisa wa mahakama ambao amedai wana ufisadi. Nipe nikupe utendakazi wa idara ya mahakama ilizidi kukolea Ijumaa, huku seneta wa Busia Okiya Omtata sasa akimtaka Rais William Ruto kuomba msamaha idara hiyo pamoja na majaji. Seneta huyo akizungumza Ijumaa amemrushia vijembe Rais Ruto kwa matamshi yake Jumanne. Kulingana na Omtata, Ruto anapaswa kuwasilisha ushahidi dhidi ya maafisa wa mahakama ambao wana madai ya ufisadi kwenye tume ya huduma za mahakama. No, just standing there and mismatching people. It's not right. These judges have a right to a good reputation. It's enshrined in the Constitution. So that reputation cannot just be played around by anybody, not even by the president. If he has evidence, let him raise the issue. Mnamo Jumanne, Rais alidokeza kuwa yupo tayari kupatana na wanaowasilisha kesi hizi kupinga miradi ya serikali yake ili kujadiliana nao, jambo ambalo Omtata anaungana nalo, ila tu kulingana naye majadiliano hayo yawe mbele ya umma na kwa manufaa ya wananchi. In fact, we want a situation whereby we are able to support the president and rally behind his projects for this country, but not a situation whereby he is using the projects he has to undermine and overthrow the Constitution.
We can't allow that. Those who are corrupt in the judiciary must be called out for corruption without undermining the independence of the judiciary. Hayo kijiri, kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amekitaka chama cha mawakili nchini Kenya LSK kuwa himaya katika utekelezwaji wa katiba. Part of the reason why we are in the trouble we are in is because of past cases of state capture and corruption in our country, including corruption in the judiciary. And I thank you, Paul, because you have not shied away from stating facts as they are. That we got to a point where even part of our judiciary system was captured by the former regime. Chama cha LSK kwa upande wake kinatarajiwa kuandaa maandamano ya amani wiki ijayo nchini, huku ikiwataka wanachama wake kuwa na tepe za zambarau. Stanley Nyaringita, TV47. Na tukisalia na swala la utendakazi wa mahakama, baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao Ijumaa kutoka kaunti za Nairobi na Nakuru wamemshauri Rais William Ruto kutoingilia masuala ya idara ya mahakama. Mahakama na serikali sasa zimeraiwa kujadiliana na kukomesha majibizano hayo kwa manufaa ya Wakenya. Hata hivyo, Wakenya wengi wanasema kuwa idara ya mahakama inapaswa ichunguze kina cha malumbano baina yao na serikali hii na zilizopita. Kuingilia mahakama hiyo sio vizuri, wacha koti ifanye kazi yake. Sikubaliani na Ruto. Ruto atii sheria vile mwananchi wa kawaida anatii sheria. Constitution ni ya kila mtu. Judiciary ifanye kazi yake, rais afanye kazi yake. Venye iko lazima tuseme judiciary ishike line yake, na executive nayo ishike line yake. Na tukienda hivyo ndio Kenya tunataka. Hatutaki Kenya yenye fulani inainukia ile ingine. Hatuoni tukiendeshwa vizuri kwa sababu hivi vita vya judiciary mala executive si wakae chini wajadiliane, maana sisi wananchi ndio tunaoumia. Sasa tungependa hivi vita vyao wakae chini waweze kuelewana, ndio sisi mwananchi wa kawaida ama mpiga kura tusiwe tunaumia vile tunaumia kwa wakati huu. Kwa maoni yangu mimi nikiulizwa, mimi naona koti haina shida lolote. Hao ndio wanakuwa na shida wakiguzwa, kwa sababu koti ni independent, serikali ni independent, wote wako kisheria. Lakini koti lazima isimamie haki yake ya kulinda mwananchi wowote, kuona ya kwamba kila mahali panaguzwa inasimamia, kwa sababu ndio iko independent. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi naona koti ikiwa sawa. Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amewarai wahudumu wa afya wa hospitali ya Port Victoria iliyoko katika kaunti ya Busia kutositisha huduma za matibabu kufuatia tukio la uhuni lililotendeka juma hili hospitalini humo. Baada ya video hii kuzagaa mitandaoni na kuzua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na pia kukashifiwa na serikali na wahudumu wa afya, hali ya vuta ni kuvute sasa imezuka kuhusu usalama wa wahudumu wa afya nchini kwa ujumla, na kaunti ya Busia ikiangaziwa kwa kiasi kikubwa. Tayari muungano wa uongozi nchini umesema kuwa umeanza mchakato wa kuondoa wanachama wake kutoka hospitali ya Port Victoria hadi pale ambapo walionaswa wakiwanyanyasa wahudumu wa afya watakapokamatwa. The police and the law enforcement agents, we want to hear within 48 hours that these brats have been arrested, they have been arraigned in court, and due process of the law is being followed. If that does not happen, we have already withdrawn health workers from Port Victoria. There is no work that will go on Port Victoria. Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amewarai wahudumu hao kutositisha huduma za matibabu kufuatia tukio la uhuni lililotendeka juma hili hospitalini humo. We are working with the Budalangi police authorities and also the county police authorities to ensure that those individuals who have since been identified are apprehended and charged in a court of law, so that we learn to respect public workers. If there is a complaint, there is a method of
lodging complaints. Haidha, Ruto amefichua kwamba asasi za usalama zinawasaka washukiwa hao walionaswa kwenye kamera wakizua rabsha hospitalini humo. Kulingana na kamishna huyo, mshukiwa huyo Vanessa Ogema amekimbilia mafichoni Nairobi. Na tukiachana na taarifa hiyo, awamu ya kwanza ya wageni 500 kutoka mataifa tofauti tofauti wamepokelewa leo katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi kupitia mpango wa kielektroniki wa ETA wa visa free. Katibu katika Wizara ya Uhamiaji Julius Bitok amedhibitisha kwamba tayari Wizara ya Uhamiaji imepokea ombi ya zaidi ya watu 3200 kutoka mataifa mbalimbali, ila idara hiyo ya uhamiaji imedhibitisha zaidi ya watu 500 na idadi hiyo inaendelea kuongezeka. Japokuwa serikali ilikuwa imekosa kutoa muda mwafaka wa kurekebisha kwa mfumo wa kuwakagua wageni wanaoingia humu nchini wa ETA, sasa Wizara ya Uhamiaji imedhibitisha kwamba mfumo huo uko sawa kutumika. Kauli hii inajiri wakati ambapo serikali tayari imewapokea zaidi ya wageni 500 kutoka mataifa mbalimbali. Lakini iweje siku mbili zilizopita serikali iliweka wazi kwamba mfumo huo bado ungali unashughulikiwa? Na je, wageni hao wote walikaguliwa ndani ya siku mbili? Ndio maswali ambayo yanaibuka. Serikali ilikuwa imehairisha kuidhinishwa kwa mfumo huo wa ETA siku chache zilizopita. Katibu katika Wizara ya Ndani Julius Bitok leo alikuwa akiwapokea wageni 500 ambao wameingia humu nchini kutoka mataifa mbalimbali. As much as we are making the country visa free, we are able to collect information in advance of every passenger before they leave their country of departure coming to Kenya. We are able to know who is coming from America, what time, what flight, where are they going for the last like a week or so, and we're able to get all the details about the person. So we have a more robust system, and for those people we think that we are not sure about them, we subject them to what we call a security check, GI. And this country is going to another level of digitization, whereby application for the ETA is going to be easier and faster, and it's now open country for the world to come in. So we are prepared and we are ready. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki katika gazeti rasmi la serikali alifanyia marekebisho mswada wa uraia wa uhamiaji ili kupiga jeki urahisi wa kuruhusu raia kuingia humu nchini Kenya. Mabadiliko hayo yalipendekeza jina visa itumike sawa na mfumo wa kielektroniki wa Electronic Travel Authorization. Maombi ya kuingia humu nchini yanafaa kutumwa kwa mkurugenzi anayesimamia mfumo huo wa ETA. Yeyote ambaye atakuwa anakiuka sheria hiyo atapigwa faini ya shilingi $10,000. Mamlaka ya KCAA inasema kwamba iwapo mfumo huo ungeidhinishwa kitambo, basi ungerahisisha shughuli ya kuwakagua wageni nchini. The question that was asked about security, the security audit that was carried out in the year 2022, where Kenya performed very well, we could have performed much better if this was already active by then. So as KCA, we ensure that Kenya is complying with the standards of the Chicago Convention, being a signatory to the Chicago Convention, the International Civil Aviation Organization, its standards and recommended practices. Lakini haya yote yakijiri, baadhi ya Wakenya walikuwa wameanza kutoa hisia kinsani kuhusu mchakato huu na kuishinikiza serikali kuhakikishia kwamba watapata kazi, ila serikali ililenga kukusanya ushuru na kuimarisha maendeleo. Na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali. Welcome to the Mwai Kibaki Convention Center, the premier events venue. Wanasema wasemao kuwa elimu ni bahari haiishi kwa kuchotwa. Wakati mwingi natangamana na wanafunzi madarasani, sio kama mwalimu bali kama nahodha kwenye kipindi cha tasnia ya elimu. Na iwapo utanikosa madarasani, basi utanipata nyanjani nikisaka habari zenye usawa, ufasaha na ukweli. Na iwapo utanikosa nyanjani, bila shaka utanipata studioni hapa nikisoma habari na kuendesha mijadala mikomavu. Mimi
Ni Andrin Kilemi, mpenzi wa lugha ya Kiswahili na elimu kwa jumla. They say money makes the world go round. So let's slow things down a bit. Put things in perspective. From the markets to the streets to the stocks, we make the complex comprehensible. Join me, Hibak Said, on TV47 Business News for market insights like never before. What's making the headlines? What does it mean to me? Naam, karibu tena mtazamaji, ni kuharifu mengi zaidi. Siku moja baada ya bunge la taifa na lile la seneti kuitaka mahakama kuzingatia maslahi ya mwananchi wa kawaida, huku mjadala wa ushuru wa nyumba ukiendelea, wafanyakazi wa chama cha Jua Kali wamechukua fursa ya kuiomba mahakama kutokomesha mradi huo wa nyumba za bei nafuu. Wakizungumza katika mradi wa Kibra, wametaka mahakama izingatie jinsi mradi huu unavyowasaidia kupata ajira na hivyo kuboresha uchumi wa taifa. Huku wafanyakazi wa ujenzi wakijitahidi juu chini katika mradi huu wa nyumba za bei nafuu, ni dhahiri kuwa hili ni jambo wanalotarajia kila siku ili kupata tonge. Hii mradi inatusaidia sana, na mkisema itolewe mtakuwa mnatukosea kwa kweli. Kwa sisi ni wakaji wa hapa, hata hizo nyumba tunagoja ziishe tuingie tuna save. Sasa kazi ikiisha tutasave aje? Mimi kenye ningeomba ni mradi tu iendelee. Juu hapa ndio natoa school fees, ndio natoa chakula na kulipa rent. Sina kazi, hii ndio tunagojea. Mradi ambao umeajiri zaidi ya watu 500 Kibra umepongezwa na wakazi, huku wakidai umesaidia kupunguza uhalifu katika eneo hilo. So around 500 of them have already committed to saving to the home ownership here. Kulingana na wakazi wanaoishi Kibra, gharama ya juu ya maisha imewafilisisha pakubwa, huku huduma nyingi zikisalia kuwa kitendawili tu kuzipata. Lakini mradi huu umesaidia pakubwa kwa kuleta ajira kwa wakazi hawa. Wakati yenye tumeletewa mradi kama hii tuishike mikono mbili tusaidie tuinuke, watu wanaipinga, wanaweka siasa ndani. Sisi tunaomba hivi. Hatutaki siasa kwa mradi. Tunataka tuinuliwe, maisha yetu ipande juu. Tunataka tu enjoy ile privilege matajiri pia wana enjoy nayo. Na sisi tumekuja kurealize hii mradi inapigwa vita na private developers wenye wanasikia uchungu, nyumba the same zenye zinauzio matajiri na bei kali, sisi tunazipata kwa bei nafuu. Sasa hiyo ndio vita imekuwa kubwa sana, na sisi tunaomba mahakama, na tunaishukuru kwanza kwa kuweka hiyo staying order ya hiyo 1.5 housing levy. Tunaomba tu atushikilie na wasikie kilio cha wanyonge. Wafanyakazi hao wamemtaka Rais Ruto kusimama nao kadri walivyofanya kwa kumpigia kura. Wameiomba mahakama kuangalia faida ya mradi huu kwa Wakenya. Kitu ningeomba rais ni akufe na sisi. Vile tulikupa na yeye kwa kura, akufe na sisi saa hii hapa. Hii judiciary tafadhali, tunawaambia tafadhali. Kama mnataka tutoke nje sisi wote tufanye maandamano ile kubwa sana, na watu wa Jua Kali ni sisi tuko wengi sana, tutatoka tu, sababu hii ni opportunity tumepata na hatuwezi wachilia tu iende namna hiyo. Natasha Wairimu, TV47. Asante sana mwanahabari wetu Natasha Wairimu kwa taarifa hiyo. Jamaa wa familia ya mmoja ya watu 5 ambao wanadaiwa kuuliwa nyumbani kwao Karura, eneo la Kiambaa, tarehe 5 Januari mwaka 2025 wametoa wito kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuipa kipaumbele kesi hiyo ya mauaji ambayo wanadai imekuwa ikihairishwa tangu mwaka 2021. Lawrence Simon Warunge, kifungua mimba wa wanandoa hao waliouliwa, ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo na alitoa ushahidi tarehe 15 Aprili mwaka 2021 akikana mashtaka ya kutekeleza mauaji hayo 5. Miaka 3 baada ya mauaji ya kinyama ya watu 5 wa familia moja akiwemo mfanyakazi na yanayodaiwa kutekelezwa na jamaa wa familia hiyo, familia ya jamaa 4 waliofikwa na mauti katika kitendo hicho cha tarehe 5 Januari mwaka 2021
sasa imeelezea kufedheheshwa kwao na muda mrefu ambao kesi hiyo imechukua. From the onset, we placed our trust in the judicial system to bring the perpetrator to justice swiftly. However, the numerous adjustments, procedural complications and delays in the legal proceedings have eroded our confidence in the system. We are unable as a family to find closure and move forward with our lives. Mauaji hayo ya watu 5 yanadaiwa kutekelezwa na kifungua mimba wa wanandoa waliouawa miongoni mwa watu wengine 3. Waliouawa ni pamoja na Nicholas Njoroge Warunge, babake mshukiwa mkuu Lawrence Simon Warunge, Ann Wanjiko, mamake mshukiwa mkuu Lawrence Simon Warunge, Christian Njenga, kaka ya mshukiwa mkuu Lawrence Simon Warunge, Maxwell Njenga, binamuye mshukiwa mkuu, pamoja na James Kinyanjui Wamba ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika boma hilo. Aidha, tarehe 15 Aprili mwaka 2021, Lawrence Warunge alipofikishwa mahakamani, alikana kutekeleza mauaji hayo 5. There's only one suspect, one accused person, and that is Lawrence Warunge at the moment. Yes, he is in remand. Familia hii sasa inamtaka Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuingilia kati kuhakikisha kesi hiyo imesikilizwa na uamuzi kutolewa, kwani kuhairishwa huko kumekuwa kukiwaathiri wanafamilia wasijue ni kipi kilitendeka. The inordinate delay has caused the family a lot of anguish, and they are now beginning to question whether the judiciary as a system is truly working. Katika uchunguzi wa polisi wa awali, Warunge aliandikisha taarifa kwa polisi akikiri kwamba alitekeleza mauaji hayo yaliyowatamausha wengi akiwa peke yake. Kulingana na mshukiwa, alipata motisha wa kuwaua wazazi wake baada ya kutizama filamu ya Killing Eve, pamoja na kuwa hakuwa na uhusiano mzuri na wazazi wake. Warunge alisema alipanga mauaji hayo kwa zaidi ya miezi 3 na alitaka kuiangamiza familia yake yote, lakini dada zake wawili waliponea kifo kwa sababu walikuwa wamerejea shuleni. Andrin Kilemi, TV47. Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa Extreme Sports Hussein Mohamed ametoa onyo kwa maafisa wa shirikisho la soka nchini, wafisadi ambao wananyima washikadau wa soka nchini haki zao za kuimarisha mchezo wa kandanda nchini. Hussein alizungumza kwenye kikao na wanahabari jijini Nairobi, akielezea kuwa washikadau wa soka nchini wamekuwa wakinyanyaswa, akitoa mfano kuwa alizuiliwa kuingia katika uga wa Jaramogi wakati wa dimba la kombe la Genova kabla ya gavana Gladys Wanga kuashiria kuwa hakuna yeyote ambaye ana haki ya kuzuiliwa mtu yeyote kuingia ugani. Hussein alisema kuwa hata nyanyaswa kwani anafanya kazi kulingana na katiba ya shirikisho la soka barani na duniani. Regrettably, some of these officials have taken the tyrannical route and used their positions to threaten, oppress and blackmail football stakeholders. I have repeatedly been subjected to discrimination and intimidation from participating in football-related activities orchestrated by certain members within the Football Kenya Federation. The said actions have been malicious, and recently my civil fundamental constitutional rights have been violated in broad daylight. I'm here addressing you today because this behavior has now become dangerously unsettling and requires immediate and deliberate intervention if we are to restore sanity back into this critical sector. I am here to stand up against all forms of discrimination, intimidation, and impunity in the sports sector. Na tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba mwanariadha wa humu nchini Betty Jemata
Jemati Chepkwony amesema kwamba yuko tayari kushiriki kwenye mashindano ya mbio ya Dubai ambayo yameratibiwa kufanyika Jumapili hii. Akizungumza kwenye kikao na wanahabari, Chepkwony alieleza kuwa anajivunia kuwakilisha nchi yake kwenye mashindano hayo, huku akisema kuwa lengo kuu ni kuandikisha muda bora, kwani ni mara yake ya kwanza kushiriki kwenye mbio hizo na analenga kuwakilisha Kenya pia kwenye Olimpiki na mwezi Agosti. I'm feeling great and I'm ready for the race. I'm well prepared for the race and I'm really ready to rock the street of Dubai. And I'm ready to represent my country. I'm the only one lady from Kenya and I'm gonna rock the street of Dubai. Yeah. It's very important for me because I've been dreaming a lot to run for my country and to have a big name, to run a big race. And I'm so happy. It's a big privilege for me, also for my future career. I'm very much happy for this. Yeah. It's a great race. It's really fantastic. And it's really amazing because I have had a lot of experience. People are running good. It's a fast race. And they have a nice organization, and that is what I'm seeing from now, that it's amazing. So I'm really happy and I'm ready for the race. Kwingine kwa mtazamaji ni kwamba mechi 9 za ligi kuu ya soka nchini zimeratibiwa kuchezwa wikendi hii katika nyuga tofauti humu nchini Kenya. Kesho mechi 5 zitachezwa ambapo Bandari watachuana na Nzoia Sugar ugani Mbaraki. Kenya Police wachuane na Kakamega Homeboys, mabingwa watetezi Gor Mahia wachuane na Posta Rangers, huko Shabana wakimenyana na Muhoroni ugani Jaramogi. Siku ya Jumapili FC Leopards wataikaribisha Ulinzi ugani Nyayo, Kariobangi Sharks wamenyane na Murang'a Seals, na Sofapaka wawe wenyeji dhidi ya Sofapaka ugani Machakos. Na bila shaka mtazamaji, kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Kufikia hapo mimi sina la ziada na tamatisha taarifa za upeo wa TV47 siku ya Ijumaa. Kufikia hapo na kutakia weekend njema. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Roda Nyamai. Asante sana wale wote waliofanikisha taarifa za upeo. Alamsiki.